aduwa Nyeri Muliega. Jeta kwa Morara Kebaso, Dehaha, Marwa Market, Nyeri. How got it? Is this a market? Kido, kide kie. Ini Maru. Ini Marwa. Ini Marwa Market. Ini Karachi. Ini Marwa Market hapa Gateto. Muru Ward. Come, I show you the market. Market is your here. Ini market garage. Songa tu hesabu miguu. Ini market garage. Ini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yeah? Market. Wameunda market kama parking. Wameunda market kama parking, bwana. Hey! Hawa watu hawana huruma. Hawana huruma na pesa ya wana. Watakula pesa, watakula pesa. Nataka niwaonyeshe contractor. Boss. Nataka niwapee jina ya contractor. Ndio. Huyu contractor anaitwa hivi, ngoja. Sikuwe na haraka. Contractor ako na kampuni inaitwa E&G Special Consultants Limited. Mwenye hiyo kampuni anaitwa Esther Modoni Wagitheji. Esther tafadhali, please. Watu wa Nyeri, they are not stupid. This is not a market. Hey, ni garage. Hii si soko. This is a parking. Hii ni garage. Come and see. Unajua mnaweza ona ni garage. Hii ni garage. Hii ni market. Hii si market. Ni nini mtu anaweza uzi? A whole market. Hii ni garage. This is a garage. Jama ni aje engineer. Hii ni garage. Engineer hii market. Hii ni garage. As you can see, on the structural component, this is what transmits load from the roof to the foundation. There was some shop that as you can see, has just put the load transmission member, it's called members, which forms a triangle to the foundation. But at the center where the main load is, there is no those members. So this is a crime scene. And someone should take full responsibility for doing this shoddy work. And as you can see, there is no demarcations where our mama Moga can be able to sell those products. There is no washroom. So this is a crime scene. I'm not sure. Come, I show you from the road so that you see the full structure besides. I want to show you how this market looks from a distance. Hizi ni mchezo. Hii kitu inakaa ile loading zone ya Isiolo International Airport. Ile loading zone ya Isiolo International Airport yenye ilikost 23 million. Ilikuwa inakaa kitu kama hii.
this is a joke. By the way, this is not a market. This is maybe a parking or something. It doesn't even have a toilet. Sasa hii kitu inakuaje soko? Look even at the width. Look at the exit. Okay, which of the two is the exit or the entrance? You can't even. This is devolved corruption. Yes. No wonder we're jengea watu soko ya maana. Wacha hii jokes. Adwa Nyeri au gati lili. Hii kitu ilikuwa inafanywa 2019-2020 eh. Hii barabara ya kuenda kwa hiyo soko nimewaonyesha. Angalia barabara. Eh? Soko ndio ile pale. Ah. Ni olimo. Watu wa Nyeri hamjambo. Hamjambo tena. Wacha tuone kama watajigonga. Kuja na hiyo fujo. Wakati tulikuwa tunawahitaji mzime moto wa Mungu. Sasa hii ndio mmekuja mnataka kugonga gani? Gonga tuone. Niko hapa na watu wa Nyeri ndio waliniita. Sinyeri ni nani? Sasa nataka msikie watu wa Nyeri. Ndoka. Ile kitu inaendelea kwa hii serikali ni wizi, wizi bila kazi. Uoga imeisha. They either shape up or ship out. Niwaambie hivi watu wa Mount Kenya. Msidanganywe na siasa ya mtu wetu. Na msidanganywe na siasa ya kumera kumera. Na msidanganywe na siasa ya dhuraku dhuraku. Kutoka sasa tutapima wanasiasa na vitendo, si ndio? Na wale wanasiasa ambao wamezoea wizi wizi bila kazi. Kama kwa bahati ya Mwenyezi Mungu watafika 2027, wajue tutawasafirisha nyumbani bila pole yoyote. We will take them home without apology. Sindio? Tutawasafirisha nyumbani bila kusema pole, sindio? Kwa magoti kuomba Mwenyezi Mungu mnikumbuke. Mniombee Mungu anilinde. Wakikuja kunitafuta wasinipati. Waingie kwa room niko lakini hawanioni. Ili maisha yangu niweze kudedicate kwa kufanyia watu kazi ya elimu kwa jamii. Mimi sijakuja kwa sababu niko na tamaa ya kiti ya siasa. Hakuna kitu natafuta hapa Nyeri. Sitaki kuwa mbunge wenu. Mimi sijakuja kuwa na seneta wenu. Si mko na watoto wenu mmezaa hapa. Si hao mtawachagua. Hiyo sio hiyo imenileta. Ile kitu imenileta ni kukuja kufungua watu macho. Wajue kwamba hii serikali ni ya wizi wizi bila kazi. Wajue kwamba wheelbarrow ikiwa chini haiwezi songa, lazima tusukume wheelbarrow, sawa? Hii kitu nafanya hapa ni kusukuma wheelbarrow, sawa? Nimekuja kusukuma wheelbarrow. Nisiposukuma wheelbarrow, wheelbarrow haitafanya kazi. Sawa sawa? Asanteni sana watu wa Nyeri. Mimi nimeshukuru kwamba mmenisikiza. Na kabla niende, nimesikia kwamba hamna hospitali. Ni kweli? Nasikia kwamba hii sub county yenu